blow you upon. Yeah, blow you. Upon. But Sukulisa. Sorry, but Sukua, Miss Sukuapa. Miss Sukuapa. Sorry, Sukuapa. Miss Sukuapa, okay? Sukuapa. Sukula macho. Bame kutanganya ni upani ngawa likuwa naongea. Sio huyo, hapana. Ya, ni huyo. Hapana. Bato, sikuulisa. Sorry, bato. Sikuwa, misikuwa hapa. Misikuwa hapa. Sorry, sikuwa hapa. Misikuwa hapa, okay? Sikuwa hapa. Fungula macho. Bale kutanganya ni upani ngawa likuwa naongea. Sio huyu, hapana. Ya, ni huyu. Hapana. Bato, sikuulisa. Sorry, bato. Sikuwa, misikuwa hapa. Misikuwa hapa. Sorry, sikuwa hapa. Misikuwa hapa, okay? Sikuwa hapa. Fungula macho. Bame kutanganya ni upani ngawa likuwa naongea.